nikajiunga na kikundi cha pamoja kwa sababu niliona mambo mengi yanakuwa magumu ambapo naweza nikawa na shida ya hela. Nikamuomba baba lakini akawa bado hana. Na baada yeye kuwa hana, kwa hiyo kikundi kinakuwa kwangu mimi kama msaada sababu nikikosa kule nyumbani naweza kwenda kule kwenye kikundi nikajipatia angalau kidogo kiweza kusaidia familia. Wanawake wengi hawataki kuwa tegemezi kwa waume zao, pia wanataka kujikwamua na hali duni ya maskini. Nilivutiwa tu baada ya kuona nikiwa huko nje naweza ikawa ni ngumu jinsi ya kupata hela. Kwa hiyo nilipoona wenzangu wanafaidika na pamoja, nikaona na mimi nikavutiwa kuingia kwenye grupu la kundi vya pamoja. Vimekuwa vikiwasaidia kina mama kufanya biashara wakati wa kiangazi wanapopata mikopo yao, lakini pia inawasaidia hata kulipa ada za watoto walioko chuoni, lakini pia imesaidia kutokuchukua chakula kuuza kwa ajili ya kusababisha upungufu wa chakula ndani katika familia. The reason for having the groups in place is to liberate the local communities from poverty. So we thought like we have to have a certain system in place which can offer independence to community, that the communities can stand on their own, rely on their own, and use their own or local available resources to support themselves. Malengo yangu ni kwamba kuwa na maendeleo zaidi ya pale nilipo. Pengine naweza nikaongeza nyumba nilionayo, maana kama hainitoshi, ama naweza nikaongeza kama mifugo ili nisaidie baadaye.